Kwa hiyo kama umeangalia vizuri ile filamu ya Godzilla King of the Monsters iliyotoka 2019, inaonyesha kwamba viumbe hivi ambavyo ni vikubwa vimekuwa vikubwa kwa sababu mazingira ya binadamu, yani kemikali ambazo zinatoka kwenye viwanda, pia kuchoma misitu ovyo na vitu ambavyo viko shagarabagara. Kwa hiyo jambo ambalo linalopelekea viumbe hivi kuwa vikubwa. Kwa hiyo Godzilla vs Kong imetoka 2021, ni filamu ambayo inahusu ugomvi baina ya Godzilla pamoja na King Kong. Kong alikuwa amehifadhiwa sehemu ambayo imeandaliwa na kampuni ya Apex, yani wamemweka sehemu kama ni msitu wa asili, limadi aishi aone kama anaishi mazingira ya kwao. Kwa hiyo mwisho wa siku alichoka kuishi mazingira hayo, na pia huyu Kong alikuwa na uwezo wa kuongea kwa ishara, lakini siku zote alikuwa anawasiliana na bubu ambaye anaitwa Gia bila watu kufahamu kama alikuwa anaongea naye. Kwa hiyo Godzilla alianza kutia fujo katika sehemu hiyo, lakini kwa bahati nzuri sehemu ambako yuko huyu Kong akufika, isipokuwa alitia vurugu katika kiwanda cha Apex. Sasa kiongozi wa kitengo hicho ambaye anaitwa Walter alihitaji kwenda katikati ya kiini cha dunia, yani kiko chini ya ardhi. Kuna mvutano ambao unafanya dunia kuzunguka katika muhimili wake. Kwa hiyo ndipo anakutana na Dr. Nassam ambaye yeye alishajiandaa na mazingira ya kwenda huko, isipokuwa sasa kwa sababu hakuwa na uwezo wa kifedha, kwa hiyo alishindwa kwenda katika safari hiyo, yani hiyo sehemu ambako kuna kiini, yani kwa mfano yai. Sasa katikati ya yai kuna kile kiini, na maana kwamba dunia ina maana katikati ya dunia. Kwa hiyo waligundua kwamba katikati ya dunia kuna uwazi ambao unaweza kukaishi vitu tofauti tofauti. Sasa huyu bosi wa Apex, kwa sababu ana pesa za kutosha, kwa hiyo walikubaliana na kuandaa vifaa ambavyo vinaweza vikawafikisha katika sehemu hiyo. Pia safari yao ilibidi wambebe na Kong, kwa hiyo ndipo kamfunga pingu ule King Kong, wakambeba kwenye zile boti zao kubwa, akawa amempiga sindano ya usingizi. Kwa hiyo sasa wakati wa kubaharini ndipo Godzilla sasa alitokea, akaanza kushambuliana na King Kong. Kwa hiyo alimfungua zile pingu na akaanza kuwasaidia wale binadamu ambao walikuwepo kwenye zile meli. Mwisho wa siku ule King Kong, mwisho wa siku ule Godzilla alitoweka baada ya King Kong kuwa hoi taabani na kuweza kuzima mitambo ili madi Godzilla sisi kitu chochote, ndipo Godzilla akaondoka. Kwa hiyo ukiangalia hiki kipande cha Godzilla pamoja na King Kong jinsi wanavyopigana, yani unaweza kusema ni sawa sawa kama binadamu anapiga ngumi anampiga kiumbe fulani, au anapigana na mtu, hadi unaweza ukapenda hii filamu. Safari yao iliendelea hadi wakafika sehemu ambako kuna barafu, ambako pia kuna shimo ambalo linaweza likakufikisha sehemu hiyo, ni katikati ya kiini cha dunia. Walipofika hapo, walimdanganya huyu King Kong kama ndio sehemu ambayo amezaliwa huyu King Kong, yani ndio sehemu ambayo ametokea. Kwa hiyo mwisho wa siku walimrubuni na yule mtoto akiwepo, maana mtoto huyo alifuatana naye. Kwa hiyo walipofika pale, King Kong akaingia katika ile shimo, wakaweza kwenda katika kiini cha dunia. Walipofika huko wakuta kuna mazingira ambayo ni kama uoto wa asili pia upo, lakini sasa kwa bahati nzuri kumbe King Kong naye pia alikuwa anaishi huko. Ina maana wakati wamemdanganya, kumbe kweli King Kong alikuwa ametokea sehemu hiyo. Kwa hiyo ndipo akakuta vifaa vyake, pia akakuta na shoka ambayo alikuwa analitumia kwa sababu ni mfalme King Kong, pia akakuta na kiti chake ambacho alikuwa anakaa. Na pia sasa Godzilla wakati anaendelea kumtafuta, ndipo akafika sehemu ambako ni China. Sasa huku China kulikuwa na mtoto ambao ni wa Mark katika ile filamu ya Godzilla King of the Monster, kuna mtoto wa Mark ambaye aliyokabakia. Yule mtoto waliungana na mwenzake fulani ambaye anaitwa Benny, kaungana na kuanza wakaanza kupeleleza hiyo kampuni ya Apex inajihusisha na nini. Ndipo walipofika New York, sehemu ambao ile kampuni ilichomwa na ule Godzilla, wakaingia sehemu za siri, ndipo wakuta barabara ambayo inawapeleka moja kwa moja hadi China kupitia njia za chini. Kwa hiyo walifika huko na Godzilla pia naye akafika sehemu hiyo hiyo, akaweza kutema ule moto wake ambao una asili ya rangi ya blue. Kwa hiyo walivyotema ule moto akawa amechimba chini shimo ndefu. Sasa lile shimo moja kwa moja likaenda kumfikia King Kong ambaye yuko katikati ya kiini cha dunia, ambacho pia kulikuwa na watu wengine ambao wamefika kule. Na waliofika kule wakawa wamesalitiana. Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa na tamaa wakataka ile miale ambayo hizi ni kama nishati fulani waichukue, jambo ambalo King Kong hakuvutiwa nalo. Kwa hiyo ndipo ndani wengine wakafariki. Kwa hiyo sasa mtoto na mama mmoja hivi wao na jamaa mmoja ambaye anaitwa Nassam, na yeye pia alikuwa ni mtafiti. Kwa hiyo akafanikiwa kupita sasa ule tobo ambalo alitoboa lile Godzilla na kurudi tena duniani huku. Safari hiyo alirudi na King Kong, na King Kong pia alibeba lile chuma ambalo, yani ni shoka ambalo linaweza likamsaidia. Sasa katika kiwanda hiki cha Apex walitengeneza Godzilla robot. Huyo Godzilla alikuwa anaendeshwa na mtu. Kwa hiyo baada sasa kuvaa yule mchina ambaye alikuwa anaendesha lile Godzilla
kupitia huyo bosi wa hiki kiwanda ambaye anaitwa Walter. Maana Walter yeye alikuwa ameenda katika ile sehemu, isipokuwa aliwaagiza watu, yani alikuwa kama mdhamini. Kwa alipovaa ile mashine sasa ikampiga shoti yule Mchina, na maana lile Godzilla ambalo la robot likawa linajiendesha lenyewe. Kwa hiyo sasa akiwa ndani huyu Godzilla wa chuma, ndipo nje wakakutana sasa huyu King Kong na Godzilla. Kwa hiyo sasa zikaanza kupigwa. Baada ya kupigwa sasa, mwisho siku wakaja kupatana Godzilla pamoja na King Kong. Lakini sasa King Kong akawa tayari amesha froti, yani amejobu 100, yani kiufupi naweza kusema amezimia. Kwa hiyo baada ya kuzimia sasa, huyo Godzilla ndipo akaanza kupambana na yule Godzilla wa chuma ambaye alitoka ndani na kuanza kupambana. Sasa huyo mtoto ndipo akaanza kumwamsha yule King Kong ili mada aweze kuamka, ili mada aweze akapambane na yule Godzilla na akawasaidiana naye. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, huyu ambaye ni mtafiti ambaye anaitwa Nathan alichukua zile ndege ambazo zilikuwa zimewafikisha katika kitovu cha katikati ya dunia, ndipo akamwekea kifuani na kumboost Godzilla aweze kuamka. Kwa hiyo alivyoamka sasa, akaenda kusaidiana naye sasa King Kong. Zilipigwa ngumi, lakini sasa mwisho wa siku sasa, ule mtoto wa Mark ambaye yuko katika kile kiwanda, ambaye yuko katika ile kampuni, walikuwa wanahangaika ni jinsi gani wanaweza wakasaidia ili tatizo, kwa sababu wakati wanaingia walitekwa na hii kampuni. Kwa hiyo baada ya vurugu yule kiongozi wao kufa, inaona akabakiwa wao, ndipo wakazima baadhi ya sehemu fulani. Kwa bahati nzuri walimwagia, kuna juisi ambayo ilibakia samadi, na hizi nishati inakuwa ni vitu viwili tofauti. Walipokamwagia ndipo akapiga shoti, na maana yule Godzilla wa chuma akawa hana nguvu sehemu za mikono, ndipo akapata nafasi wakaweza kumpiga vizuri. Na yule sasa Godzilla akaliongezea nguvu lile shoka ambalo mbeba King Kong, alipoziongezea nguvu ndipo huyu jamaa Godzilla wa chuma akaanza kugawanywa vipande. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akafanikiwa kumuua yule Godzilla, na kipande hicho utapenda yani jinsi zinavyopigwa zile ngumi mwenyewe. Warner Bros Pictures siku zote hawakosei, pamoja na legendary picha siku zote wakosea, mimi nakubali sana. Kwa takwimu yangu 2020 Warner Bros walikuwa nafasi ya pili, lakini sidhani kama 2021 Warner Bros watachukua, kwa sababu pia nikikumbuka filamu ya Mortal Kombat nilimetokea kuipenda sana, nao pia wametoa. Alafu ukiacha hiyo Wonder Woman pia wanatoa naweza kusema one, ukiacha ile Universal, maana Universal ilikuwa ni kampuni ya kwanza, na hii itakuwa kwa utajiri. Na maana sasa hivi mwaka 2021 naweza nikaweka karata yangu kwa Warner Media Company, Warner Bros Company. Kwa hiyo hiyo ndio filamu ya Godzilla vs Kong. Kwa hiyo ule uhasimu wao ukaisha, na yule dogo akiwa anapatanisha kwamba akawa anamwambia huyu King Kong Godzilla sio adui yako. Mshasiku Godzilla aliingia katika njia yake ya maji na kuweza kutembea na kumwacha Kong, naye pia akarudi katika ile sehemu ambako alikuwa anaishi mwanzo kabisa kabla ya kuingia katika kiwanda cha Apex. Kwa hiyo hiyo ndio filamu Godzilla vs Kong, filamu ambayo imetoka 2021. Kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza kwa comment, unaweza kwa share, ili mali tuweze kuwa pamoja. Asanteni sana.